inakuwaje mtazamaji wa Bongo Exclusive Online TV? Na hii ni Post Page kwa mara nyingine tena. Kama kawaida yangu ni kukuhabarisha, kuletea mambo ambayo yana trend, lakini pia kukupa taarifa mbalimbali kwa ajili ya afya yako, jamii yako, biashara, anything unaweza kukipata kupitia Bongo Exclusive katika Post Page. Na mimi ni host wako Precious Naina, the hottest queen in town. Na leo katika Post Page nimekuletea kitu ambacho kinashangaza kiukweli. Sidhani kama utakuwa umefikiria katika akili yako, lakini nimekusogezea leo. Ulishawahi kufikiria kuhusiana na nywele za sehemu za siri? Je, wewe unaonaje kutoa nywele za sehemu za siri ni sahihi au sio sahihi? Wewe unafanyaje? Kwa jamii yetu na watu wengi ambao tunafikiri kuondoa nywele za sehemu za siri ni usafi, lakini pia ni afya, lakini pia ni unajiweka katika mazingira mazuri na usmart. Ni vipi ukimkuta mwenza wako au akiwa hajanyoa nywele za sehemu za siri, huwa unajisikiaje? Tusiongee sana kuhusiana na nini utazungumza. Cha kufanya ni wewe utadondosha comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tunapatikana pia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter. Utaandika Bongo Exclusive, utatupata pale vizuri sana. Like, share, njoo tupige ma story mengi sana. Lakini kuhusiana na kila clip ambayo tunaiweka, unaruhusiwa kucomment hapo chini na tutakufanyia kazi ushauri wako. Bana, leo katika nywele za sehemu za siri nimefuatilia kitu kimoja. Unajua nywele za sehemu za siri ni muhimu sana sana sana. Wataalamu kutoka nchini Tanzania wamezungumzia kuhusiana na swala la nywele za sehemu za siri. Wamesema nywele hizo hazitakiwi kuondolewa kutokana na umuhimu wake wa nywele hizo, kwa sababu huzuia wadudu na bakteria kuingia katika sehemu hizo. Lakini pia wamezungumza kwamba kutokana na tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika duniani kuhusiana na nywele za sehemu za siri, inasemekana kwamba inazuia maambukizi ya magonjwa ya zinaa, lakini pia wadudu mbalimbali kufikia katika sehemu hizo. Dr. Yasin Mhando amesema kwamba ukiona mtu amefikisha miaka 30 lakini hana nywele za sehemu za siri, huyu ana matatizo ya hormone katika mwili wake, tena hasa hormone za uzazi. Nywele za sehemu za siri huonyesha ukomavu wa mtu, yani tunasema amemachua. Mwanamke au mwanaume anapokuwa ameota nywele za sehemu za siri, anakuwa tunamhesabu tayari ameshakuwa mtu mzima, amekomaa katika viungo vyake vya uzazi. So wewe ambaye huwa unanyoa nywele za sehemu za siri, from now daktari amekushauri hutakiwi kuzinyoa, kwani ni muhimu sana kwa ajili ya afya yako. Make sure unazisafisha, unaziacha zinakuwa tu smart. Itakusaidia kujikinga na bakteria ambao wanaweza kufikia sehemu yako ya siri, lakini pia kujikinga na magonjwa ya zinaa. Ulikuwa na Precious Naina, the hottest queen in town. Tukutane tena next time katika Post Page, ni hapa hapa katika Bongo Exclusive Online TV. Usisahau kusubscribe, lakini kubonyeza kengele ya notification kwa ajili ya kupata kila update ambayo tunakuwa tunakusogezea hapa katika Bongo Exclusive Online TV.